Idara ya utabiri wa hali ya anga imeomba msamaha kwa kutoa habari za kupotosha kuhusu mvua ya Elnino, ambapo idara hiyo sasa inasema nchi inakumbwa na Elnino na mvua hiyo itaendelea hadi robo ya mwaka ujao. Wakati huo huo, serikali imetangaza kwa imejiandaa vilivyo kuokoa maisha na mali ya Wakenya, huku ikiwataka wananchi wachukue tahadhari na kutii ilani za kuhamia maeneo salama. Elizabeth Kisangani na mengi zaidi. Serikali imeimarisha hatua za dharura kwa mvua iliyoimarishwa baada ya mtaalamu wa hali ya hewa kudhibitisha mvua kubwa zinazonyesha kote nchini kutokana na hali ya Elnino. Akizungumza jijini Nairobi baada ya mashauriano ya kina na mashirika ya serikali, washikadau na washirika wa maendeleo, naibu rais Rigathi Gachagua alisema kuwa timu ya kukabiliana na mashirika mbalimbali inakusanya rasilimali zinazohitajika ili kuepusha hasara ya maisha na mali katika kipindi cha Elnino. In working with our development partners, counties and other key agencies, we are distributing food, maize, rice, beans and cooking oil and non-food items to tens of families affected to reduce their suffering. Zaidi ya kaunti 19 katika maeneo ya asal na yasiyo ya asal zimeathiriwa pakubwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha, huko sehemu za barabara zikiwa mbovu, hasa kaunti kama Wajia, Isiolo, Mandera, Marsabit, Tana River na Garissa. Idara ya utabiri wa hali ya hewa ya Kenya sasa imejitokeza kubatilisha matamshi ya awali kwamba kungekuwa na mvua zaidi ya wastan, badala yake kuwataka wa Kenya kujiandaa na Elnino. We do apologize for the lack of communication or miscommunication, because that was a big mistake, but we are sorry about that, and moving forward, let's prepare ourselves for the enhanced rainfall. Mkurugenzi wa idara hiyo Daktari David Gikungu, ambaye alizungumza siku ya Ijumaa baada ya kuitwa na naibu rais Rigathi Gachagua kuhutubia hali ya sasa ya mvua nchini, alijutia utovu wa mawasiliano wa serikali ambao uliondoa hofu ya Elnino. Badala yake aliwasii wa Kenya kuchukua tahadhari kuwa mvua ya Elnino inaweza kuendelea hadi mwaka ujao Aprili. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, jina langu ni Elizabeth Kisangani.